I'm like, come another day. Baby, just come another day. Yani hiyo hapo sawa. Unasikia dimples? Hiyo hapo ni utangulizi tu, nimalize. Bro, piga kitu kingine. Malizia. Uwezi kutasumu kwenye chupa kubwa. Tuue baba. Paka shombo gele paka wana come. Nikishakuwa vibe nitembele na kuchoma. Oh, acha mbo yeye wafunga dom. Tako chala za fike kikomo. Sinone kama Superman gangster. Yeah. It's about feelings. Huyu akiwa chawa wako unaweza hata kuingia Marekani bila visa. Bro, mimi nimekupa yeye. Bro, mimi nakupa yeye. Mickey Town. When you do the art, do it with feelings. Au nimalize nyingine. Ah. Nisharibu. Una yes bibi. Nenda. Where? Mimi